Vipi kuhusu huyo mtoto? Mungu ndio kanionyesha. Yaani Mungu amtoe mtoto kutoka juu mbinguni akuletee wewe. Ina maana wengine wote hajawaona. Kale ni mimi ni mtoto wangu. Una hadhi ya kuitwa baba wewe? Wewe una kifua cha kumnyonyesha huyo? Sogea hapa. Nikwambie sogea. Kuna mtu alimwagia unga. Nani? Mtu mmoja anaitwa Koba Mabanga. Oyo umepima umepata kilo ngapi makopo yake uboya? Wewe kama nani? Mimi japo mimi mwenyekiti lakini kwa hali ya sasa hivi mimi nitakula kiti. Nipe pesa yangu. Unakumbuka ya kudai? Najua mimi nimekuwa mvusefu sana kwako. Ndio mzigo unachukua kitaa. Hapa hata kilo moja ya pesa. Toa hela hiyo. Kuandikia barua hapa umpeleke polisi. Wewe bebe za polisi unataka mimi niende polisi nikalishe ndani. Polisi ni sehemu ya usalama. Kwa nini usimwache huko ndani? Sifanye kazi za haleluya hapa. Unatambua kwamba dada yako alikimbia kijijini hapa na mimba yangu. Sasa kwa nini ukoko huyo? Mbona unakuwa na uchungu naye kati sio mtoto wako? Unaweza kumlea huyo mtoto? Yaani kama ndio kumfanya mtoto wangu hivi. Mimi sio mtata. Muda mwingine wao wananianza na nichokoza. Nataka nichokoze mimi namaliza. Kwa hiyo nataka mtoto wangu. Sina mtoto. Yaani kanikana kabisa ana mtoto ana chochote kile yana. Sasa ili panga yako ili panga yako ndio litakusaidia kumtafuta huyo mtoto. Hivi kweli tunazurura siku nzima jua mvua huyo mtoto yuko mgongoni kweli? Hii damu nzito hii. Inafika kipindi watu wananiambia mimi kwamba oh, kwa sababu yule kati yule mtoto anamgeuza ndiye mke wake. Ama zake. Ama zangu. Babo, Koba Mapanga. Sitaki maisha yako yawe na yangu mimi hayana tofauti. Mwenye mimi ni mwanao. Mwenye mimi ndani yako.